Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, watu wa Mandera, na wasalamieni nyinyi kutoka Mandera, kutoka Nairobi. Na inshallah tunaelekea Mandera County ili tuweze kukomboa Mandera County. Kwa hivyo mimi ningeomba watu wangu wa Mandera ambao wanaishi Mandera, ndugu zangu Madogodia, Murale, Kona Tribe, Marhan, na wale wote wanaishi ndani Gari, mimi ningeomba nyinyi, 2022 ni kitu ambaye ni itakuwa historical, ni kitu ambaye ni history itakuwa. Na hiyo history ni je, sisi watu wa kazi ya Mandera tutachagua kiongozi bora ama kiongozi mbaya? Na tukiangalia kiongozi ambaye ni bora, ambaye anaweza kutuangalia maslahi yetu sisi wakazi wa Mandera, mimi kama ndugu yenu nimeonelea kwamba Muhammad Adan Khalif ndio anaweza kutosha. Na kiongozi ukitaka kuchagua, kitu kwanza ni muhimu sisi tuchague kiongozi ambaye anajua ako karibu na Mwenyezi Mungu sana. Kiongozi ambaye unaona yeye msikiti. Kiongozi ambaye unaona yeye imani yake ni imani ambaye iko kwa ibada. Kiongozi ambaye amezaliwa kwetu, amezaliwa ndani ya Mandera na amekaa kwa Mandera na amechukua ushukani mingi sana ndani ya Mandera. Tukiangalia historical ya ndugu yetu Muhammad Adan Khalif, alikuwa mayor, alikuwa speaker, na tumeona maendeleo mingi sana amefanya. Kwa hivyo mimi ningeomba maundugu zangu wote, naomba tunataka change, tubadilishe Mandera County. Na tukiangalia Mandera County, wengi yetu ambao wanaishi ndani ni maskini. Na maskini kusema kweli, yule mtu anaweza kuangalia watoto ambao wanataka kusoma bazari yao, watoto ambao hawana, mayatima, maskini, hoehae, wale mata ambao hawajiwezi. Ukiangalia nani anaweza kutusaidia sisi ni ndugu yetu Muhammad Adan Khalif, anaweza kutusaidia sisi. Kwa hivyo mimi ningeomba ndugu zangu, tuache ukabila, tuache fitina, tuache kutoa maoni tofauti tofauti. Ningeomba watu wote ambao wa Mandera tupigie ndugu yetu 100% ili tuweze kubadilisha Mandera. Ma ndugu zangu, naomba tujenge ndugu yetu Muhammad Adan Khalif, speaker, senator wetu Governor Ali Roba, na ndugu na sister yetu Umul Khair. Mungu awabariki.